Mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA imefanya maboresho katika kituo chake cha huduma kwa wateja, yani call center, kwa kuweka mifumo mipya na ya kisasa zaidi kwa lengo la kurahisisha utoaji huduma. Kufuatia maboresho haya, sasa namba ya simu ya huduma kwa wateja ni moja tu ili kupata huduma mbalimbali, ikiwemo kufahamu namba ya kitambulisho cha taifa, kufahamu mahali kilipo kitambulisho chako au kuuliza taarifa nyingine. Namba pekee ya huduma kwa wateja ni 023-221-0500. Karibu tukuhudumie. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, NIDA.